mbunge wa jimbo la Karatu, Daniel Awaki, amezungumza na wananchi wa kata ya Mangola, tarafa ya Easi, kwa ajili ya kutathmini miaka miwili akiwa madarakani na kupokea changamoto mpya kwa wananchi hao. Nikiwa sasa naelekea kufikisha vijiji 50 katika vijiji 57. Leo nitakuwa nimebakiza vijiji 8 ili kumaliza msunguko wangu wa kushukuru na kuambieni toke meamini mkulima mwenzenu kwamba tumewaletea nini maendeleo katika maeneo yenu. Na vizima viwili vilivyochimbwa chini ya kiwango na ni fedha za serikali zimetumika. Sasa zimeachwa chini ya kifungu namba 0. Hebu naomba utuambie zile visima ni vya serikali bado au ni ya nani, kwa sababu wewe ni mbunge wa jimbo, mbunge mwenye bahati chini ya Samia Suluhu Hassan. La pili, wewe na mheshimiwa diwani na madiwani wote, mtuambie ushuru wa kitunguu ni shilingi ngapi? Kuna hili swala la umeme wa REA vijijini. Umeme hauko, umeenda tu kwenye majengo ya serikali, lakini haujaenda kwenye vijiji, yani kwenye nyumba zile za pembezoni. Sasa tunaomba utuambie sasa ni lini huu umeme utafika kwenye nyumba zetu huko pembezoni. Katika ahadi yake alizungumzia kwenye ahadi zake hizi amezitekeleza, lakini bona sijasikia ahadi ya barabara na nikilio kikubwa cha bonde la Yasi. Naye kwa upande wake mbunge wa jimbo hilo anatoa ufafanuzi juu ya kero hizo. Soko la mama Mangola Barazani, niseme hilo tumechukua, lakini kwa mwanzo huu japo soko utahitaji fedha nyingi, lakini mimi nitatoa milioni 5 kwa kuanzia, lakini baadaye tutakaa kwenye vikao vya halmashauri, tutaangalia kwenye halmashauri tutaweza kuweka shilingi ngapi. Lakini vile vile nitaongea na wakubwa zangu kule juu, naye pia tutaangalia, kwa sababu pia serikali ina mpango kwenye mahali popote ambapo maendeleo au masoko au stendi au nini, serikali kuu wao wanashika mkono wananchi wake. Swala la barabara, kwa sasa serikali mwaka huu wa fedha tarehe 21 mwezi wa 6 tuliingia mkataba na wakandarasi wanne barabara ya kutoka Karatu, Mbulu, Aidom, Sibiti, Lalago, ambayo barabara hiyo itakuwa na wakandarasi wanne. Mkandarasi mmoja ataanzia Karatu Mbulu, mkandarasi mwingine yuko site tayari Mbulu Haido, wakandarasi wengine wawili wataanzia Haido mpaka Lalago. Kwa jimbo hili nzima la Karatu hakuna kijiji kwa sasa ambayo inahitaji umeme. Sasa hii mpango tulio nao ni kwamba tunakwenda kwenye vitongoji. Kwa maana hiyo waambie zile vitongoji vyote ambayo haijafikiwa umeme, ndio mpango wa serikali wa bajeti ya mwaka 23-24. Kwa jimbo hili tunapeleka umeme kwenye vitongoji. Hatuna tena kijiji katika jimbo hili ambayo kwa sasa inahitaji umeme. Sasa hizi tunaimarisha mifereji. Baadaye nataka nikuambie kuna siwa nyingine niliwaambia itatokea kuliko upande wa Kangdet kule juu. Tusitegemee tu chemchem, tunaboresha maji yale ya mvua ili kipindi cha kiangazi wenzetu wanapiga kelele, nataka kwetu sisi iwe kipindi ya furaha ya kufanya maendeleo, sio kipindi cha kuweza watu kupigana na kipindi cha kuweza watu kuuana huko kwenye mifereji. Kando na hayo, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Arusha Bi Zaituni Swai anawasii wazazi wa jamii hiyo kutilia maanani sera ya elimu bure kwa kuwapeleka watoto wao shuleni. Lakini katika mwezi uliopita tulitimisha bajeti ya serikali na tulipitisha pale bungeni bajeti ya zaidi ya trilioni 44. Katika fedha hizi pia wananchi wa Karatu zinatuhusu sana. Tumeona kwanza katika masuala ya elimu, rais wetu kwanza ameondoa ada ya shule kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha 6 sasa hivi ni bure. Na mimi nimesikitika sana. Nimeambiwa kwamba wananchi wa Karatu baadhi yetu tunawaficha watoto, hasa watoto wa kike. Hawaendi shule, waenda kufanya vibarua huko kwenye mashamba, lakini wengine wanaolewa. Kwa mimi naomba sana kutoa rai kwa wananchi wa Karatu. Naomba tumpe ushirikiano, tumuunge rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Tuwapeleke wanafunzi wetu shuleni, hasa wanafunzi wa kike, ili basi waweze kunufaika na maendeleo haya ya kazi nzuri azofanya rais wetu. Kutoka ilani Karatu mkoani Arusha, mimi ni Solomoni Yohana Kiti na hii ni Alka TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Asante.